Hello, habari. Mimi ni Justus, mkurugenzi wa PJ Projects. Karibu siku ya leo kwenye video yetu siku ya leo. Leo hii tutakwenda kufanya unboxing. Tumepata bidhaa yetu mpya ambayo tuliagiza baada ya kuwa tumepata hitilafu kwenye hii. Hii hapa ni stand ya camera ambayo tunaitumia sasa tunapokuwa tunafanya kazi ya screen recording kutumia laptop. Kwa hiyo hii ilivunjika, kwa hiyo hatuwezi tena kuweka kamera hapa. Maana tufanyeje? Itaanguka. So tukaamua tuagize kampuni yetu ka PJ Projects kaagiza nyingine kwa ajili ya kufanya kazi zetu ziweze kwenda vizuri. Of course hii itakuwa tofauti kidogo na hii, ngoja tuione itakuwaje, sababu hii hapa ilikuwa ni ndogo na unaweza kufungua hapa juu. Hii ni kwa ajili ya kuweka kamera yako au hasa simu yako. Sisi tunatumia simu kwenye recording zetu. Kwa unapata kitu kama hiki, kwa unafunga hii hapa ili uweze kupata picha iliyosimama vizuri. Kwa tuende moja kwa moja tukafungue hii. Imeandikwa Justus, address yangu hapo, kiasi na namba yangu ya simu. Kwa tumeipata kutoka China siku ya leo. Okay, ngoja tuifungue tuweze kuona. Okay, iko kwenye package nzuri kabisa kama unavyoiona. Hapa juu kuna picha yake, huku kuna maelezo na huku kuna instructions. Kuna instructions mbalimbali ziko hapa. So tutaweza kufungua tuweze kuona. Kama unavyoiona kwa hivi. Sasa hii kitu tunafungua hivi. Okay, inafunguka na hii hapa ni kwa ajili ya kuweka kamera yako. Labda nichukue simu hapa niweze kujaribu. Okay, kama unavyoona. Lakini pia ina miguu hapa. Unafungua. Okay, unaweza kusimamisha hapa na kuweza kurekodi. Unarekodi, ukishaanza kurekodi then una save video yako unaendelea. Lakini pia hii inaweza ikazunguka. So kama unataka kurekodi video kwa mfumo wa portrait kama unavyoona hiyo. Yes. Unafungua hivyo, pia unaweza kurekodi katika mfumo wa portrait, lakini pia unaweza kurekodi kwa kutumia mfumo wa landscape. Okay, landscape unailaza kamera yako kama hivi. Okay, so it's okay. Lakini pia hii inaweza ikarefuka zaidi. Hiyo unavuta hapa. So si selfie stick. Okay, unaweza kufanya kama selfie stick pia, it's okay. Lakini sasa nitakuwa natumia kwa shughuli zangu za mezani hapa kwa ajili ya screen recording, kutengenezea masomo mbalimbali kupitia laptop yangu. Nitakuwa na simu yangu hapa as a webcam iweze kunisaidia. Lakini pia kitu ambacho ni very interesting, unaweza ukawa umeweka mbali hivi, lakini unataka kurecord. Kwa tumeletewa pia kuna remote hii hapa. This is the remote. Kwa remote hii unawasha wifi kwenye simu yako. Kwa unapotaka kubonyeza record, unabonyeza tu hapa. Kwa kule inaweza kaanza record na tukaweza kupata video hiyo nzuri kabisa na hiyo tu hiyo. Kwa hiyo hii ni stand yetu mpya tumeipata siku ya leo, na tutaweza kwenda kufanya kazi zetu sasa za tutorial ambazo tunazifanya kupitia laptop yetu, na tutaweza kukuletea video zetu zikiwa na quality nzuri kabisa kama unavyoona. So asante sana kwa kutazama video hii, nikutakia siku njema. So kama naona unataka kuagiza kama hii, it's very simple. Unaweza kuwasiliana sisi kwenye WhatsApp 0754 745798 kuweza kukusaidia jinsi ya kuagiza hii au pamoja na vitu vingine ambavyo unaweza kutumia kwenye content creation zako. Kama una channel ya YouTube na Instagram na vitu kama hivyo, utakufanya videos. Kwa hiyo vitu ni muhimu sana kuwa nayo. So matazuri kitu ambacho unaweza kubeba tu mwenyewe kwenye pocket yako na ukaweza kusafiri nacho popote pale bila shida yote. Ni kidogo sana lakini ni kazi kubwa sana. Sasa nitakia siku njema. Hii ni PJ Projects.